Majina naitwa Sylvester Magaji Muyoha, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima wa zabibu Mvumi Mission kinachojulikana Mnogoni AMCOS Limited. Chama hiki kimeanza mwaka wa 2010 tukiwa na lengo la kulima zabibu, na tuna idadi ya wanachama wapatao 400. Hawa kila mmoja anamiliki eka moja, na tunatazamia kupata mkopo wa Tanzania shilingi bilioni 3.632, na hizi zitaingia katika mkopo na kila mwanachama atapewa milioni 9 kwa lengo la kukamilisha eka moja ili aweze kupata mazao yaliyo bora zaidi. Na sasa lengo kubwa ambalo la ziara hii, tunashukuru sana PASI kututembelea, maana wao nao wameona hitaji kubwa letu ili kuweza kutusaidia angalau tuweze kutoka hatua tulio nayo ya maisha ya chini kuja katika maisha ya kati. Itapendeza sana na tunafarijika kwa ujio wao. Asante.